Wakorino, Wakorino now. Wakorino, na wewe ni Mkorino, we kuja Wakorino. Oka Mkorino. Ni kama wanitawanyoa hawa. Kuja Mkorino. Ajua atujui vile nyinyi mnafanyaga sasa. Mna wewe ni Mkorino ama ni Kitambaya? Ni Mkorino. Wa gani? Eh? Gani? Yaani Demroti ni. Eh? Demroti ni. Sema na Kiswahili. Wewe ni Mroti. Eh. Mroti. Ulio leo kuira. Udi anarota. Ni kusema yeye ni Mkorino kwa Kikuyu. Lakini yeye ni Mroti. Yes, hiyo ni kusema yeye ni Mkorino. Oh, ni Mkorino. Sasa kwa Kikuyu tunasemaga Mroti. Oh, mimi nafikiri Mroti ni yule anaota ndoto. Hapana, hiyo ni Kikuyu bado. Oh. Yes. Sasa wewe ni Mroti. Hiyo swali ya wamama mnafanya vipi? Akioga. Hiyo ni gumu kuuliza sababu hawezi kutoka kwa nyumba sababu huko kwa nyumba. Na sasa oga tu sababu ni mke wako. Wenda. Umeachiliwa kwa dhamana. Sasa wewe ni Apostle Mkorino. Yes sir. What do you do wakati mko kwa nyumba? Mnakaa na viremba ama mnakaa na kireba? Okay. Ama mnaoga nayo mke wako akiwapo? We want to know. Tunataka kujua kama mnaoga na kireba. Tunaishi tu kama wanadamu wale wengine. Oh, mkiwa kwa nyumba. Kwa nyumba ni mambo ya nyumbani, mundo homondo. Hakuna kiremba? Ah, unakaa tu hivi. Na kuoga? Eh, tunaoga pamoja hata. Oh. Eh. Ngoja. Yeah. Na mkinywa chai kiremba iko ama iko? Hiyo enda hiyo hiyo.